Karibu sana katika channel yetu ya Jay Media. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali zikiwemo za kihistoria. Siku ya tarehe 12 Disemba mwaka 1947 nchini Ujerumani alizaliwa mtoto. Huyu mtoto akaitwa Karl Gagosian, lakini hivi sasa anafahamika kwa jina la The Friday Night Bank Robber. Kwa sasa ni mfungwa wa Marekani. FBI wanamtambua sana, kwani amewahangaisha sana kwa muda wa miaka 30. Ikumbukwe kwamba ndani ya hiyo miaka 30 ameweza kuvamia mabenki 50 na kukwapua mamilioni ya dola za Kimarekani. Anatarajiwa kutoka gerezani mwaka 2021 baada ya kumaliza kifungo cha miaka 17. Lakini ifahamike kwamba mwanzo alikuwa amepewa kifungo cha miaka 115. Lakini baada ya kuishawishi serikali na mahakama akapewa kifungo cha miaka 17 tu. Kitendo cha kutekeleza matukio ya uvamizi 50 ndani ya miaka 30 na kutafutwa kwa kipindi chote hicho na FBI bila kukutwa, kinafanya serikali na kikundi hiki cha FBI kumsifu na kumuita kwamba ndiye mhalifu pekee mwenye akili duniani aliyefanikiwa zaidi katika historia ya Marekani. Historia ya maisha yake ni movie tosha sana. Ndiyo maana mashabiki wengi wamekuwa wakitaka Hollywood watengeneze movie ya kuhusu maisha yake, na pengine iitwe The Friday Night Bank Robber. Jambo linalowashangaza wengi ni pamoja na ni namna gani binadamu mmoja aliweza kutekeleza matukio 50 ndani ya miaka 30 akiwa peke yake na FBI washindwe kujua ni nani alihusika. Mbinu na mikakati yake ya ujambazi ilikuwa ni siri kubwa sana. Ifahamike matukio mengi alifanya peke yake. Siri hizo zilikuja kuibuka mara baada ya kukamatwa. Mikakati yake ya uvamizi iliwaacha midomo wazi FBI. Na kwa kuwa ilikuwa ni ya kusisimua sana, basi aliamua kuitumia ili kupunguza adhabu ya FBI. Na aliomba kwamba apunguziwe adhabu ili aweze kutoa mikakati yote. Ukifuatilia historia yake kwa umakini utatambua kwamba Bwana Karl alikuwa na mipango kabambe ya kuja kuwa mjambazi na mvamizi maarufu duniani. Ledi wake katika ujambazi haukuanza ukubwani. Tunaona matukio kadhaa aliyoyafanya akiwa na umri wa miaka 10 na kitu. Nitakupitisha katika tukio moja alilolifanya akiwa na umri wa miaka 15. Akiwa na miaka 15 alitekeleza tukio la ujambazi katika duka la bidhaa za watoto. Alikuwa akitarajia kuiba pesa, lakini alipigwa risasi tumboni na kukamatwa. Baada ya kukamatwa, alipelekwa katika jela ya watoto ya Camp Hill kwa miezi 18. Tukio hili lilimpa mafunzo hasi, kwani lilichochea dhamira yake ya kuwa jambazi mweledi duniani. Na hivyo akaanza kujipanga namna gani angeweza kufanya tukio la ujambazi bila kukamatwa. Na alifikiri kwamba namna pekee ya kuwa jambazi mweledi na mwenye mafanikio duniani ni kuweza kuvamia mabenki na kuiba pesa nyingi. Ili kufikia azma hiyo, alitambua kwamba ni lazima ajue mifumo ya ufanyaji kazi wa benki, namna ambavyo majengo yalivyo huko ndani, na namna ya kuweza kutumia silaha na mbinu mbalimbali za kuweza kutoroka na pesa pale ambapo anakuwa amefanikiwa kukwapua pesa katika mabenki. Jambazi huyu si tu mtu wa mipango, bali anajua hata kutekeleza mipango yake. Baada ya kutambua kwamba ni lazima awe na weledi juu ya namna ambavyo mabenki yanafanya kazi, basi alichukua hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kujiunga na chuo kikuu cha Villa Nova, ambapo alisomea uhandisi wa umeme. Kwake hakuna fursa ilimpita. Akiwa hapo chuoni akaona basi ni vyema akajiunga na jeshi la Marekani kwa ajili ya mafunzo, ili akimaliza chuo apate kuajiliwa katika hilo jeshi. Na baada kumaliza chuo akaenda kujiunga na kutumikia jeshi kwa muda mfupi katika kituo cha Fort Bragg, na akiwa huko alipata mafunzo maalumu ya kijeshi ikiwemo namna ya kutumia silaha. Ikumbuke kwamba hapo awali alikuwa na azma ya kujifunza namna ya kuweza kutumia silaha ili aweze kuvamia vizuri na hata baada ya kuvamia apate kujilinda. Mafunzo ya kijeshi, Karl akarudi chuo kusoma master degree ya uchambuzi wa mifumo. Na alipomaliza hiyo master degree, akaanza kufanya mafunzo ya awali kwa ajili ya shahada ya uzamivu wa takwimu. Kama ambavyo awali nilisema, kwake hakuna fursa itampita. Akiwa mtaani aliona kuna kikundi maalum kinafundisha mazoezi ya kujihami, yani karate na judo.
akaenda hapo, akajifunza, akazichapa vizuri na akafanikiwa kupata mkanda mweusi. Nafikiri wote tunaijua thamani ya mkanda mweusi. Hadi hapo utaona kwamba tayari amekuwa ni mtu mwenye mazoezi ya kijeshi, anaweza kutumia silaha, kapitia judo, kwa anaweza kujilinda vizuri, na ni msomi, ni mtaalamu wa uchambuzi wa mifumo, ni mtaalamu wa takwimu. Hivyo akaona ni muda mwafaka sasa wa kuanza kuudhihirisha ulimwengu kwamba kuna jambazi msomi maarufu mwenye weledi ambaye anaweza kufanya matukio na asiweze kukamatwa. Basi akaanza kupita benki moja baada ya nyingine na kuonesha ubabe wake. Ubabe wake ndio uliomfanya aitwe The Friday Bank Robber. Wataalamu wa mipango husema kwamba kila kitu kinaanzia kwenye karatasi. Kanuni hii ilitumiwa vizuri sana na mhalifu huyu. Ndio maana aliweza kusuka mipango yake ya namna ambavyo atafanya tukio, namna ambavyo atajilinda, na ikiwa atavamiwa ni namna gani ataenda kupigana na wavamizi ili asiweze kukamatwa. Sasa tuangalie namna gani jambazi huyu alianza kutekeleza matukio. Jambo la kwanza, alianza kwanza kufanya survey ndogo. Akataka kujua ule mji una benki ngapi, na ni benki ngapi ziko katikati ya mji, na ni benki ngapi ziko nje ya mji. Baada ya uchambuzi huo, Carl akaanza kutengeneza vipaumbele vya benki, kwamba ni benki ipi ataanza kuivamia. Moja ya vigezo alivyovitumia katika kufanya benki hii iwe ya kwanza na ipi iwe ya pili ilikuwa ni umbali wa benki ile kutoka katika mji mkuu. Yaani benki ambayo iko pembezoni mwa mji na haijazungukwa na makazi ya watu, na labda pengine iko jirani na msitu, ndiyo ambayo ilikuwa inapewa renki ya juu sana kuanza kuvamiwa. Baada ya kuamua ni benki gani ataanza kuvamia, basi kitu cha kwanza ilikuwa ni kuanza na mikakati ya namna ambavyo ataenda kutekeleza tukio hilo katika benki hiyo. Jambo la kwanza inakuwa ni kusoma mandhari ya benki ile. Inaelezwa kwamba focus yake kubwa ilikuwa ni kuangalia ni msitu gani utakuwa jirani na hiyo benki. Baada ya kujua huo msitu, basi ataenda tena kutafiti huo msitu. Atauzunguka msitu wote na kukagua na kujua kila sehemu na kila eneo ya huo msitu. Lengo la kukagua msitu huo ni kutaka kujua ni eneo gani ni rahisi kufika barabarani, na ni eneo gani watu hupenda kufika, au ni eneo gani ambalo watu si rahisi kuweza kufika. Inaelezwa kwamba jambazi huyu angeweza kutafiti msitu huo na kufahamu zaidi ya wenyeji wa eneo hilo. Baada ya kazi ya kutafiti msitu, inaelezwa kwamba jambazi huyu alianza kuigeukia benki. Anaanza kuichambua na kuisoma benki ilivyo na namna ambavyo wafanyakazi wake walivyo. Moja ya vitu ambavyo anaviangalia anapokuwa na study benki, anaangalia ni siku gani benki hiyo huwa na pesa nyingi. Ni muda gani benki hufungua na kufunga? Ni muda gani hiyo benki huwa na wateja wengi au wateja wachache? Vilevile huwa hakosei kustadi ulinzi wa benki hiyo. Je, ulinzi huo ni mkubwa kiasi gani? Na kama ni mkubwa, anaangalia ni namna gani ataweza kukabiliana nao. Baada ya zoezi hilo, inasemekana kwamba alianza sasa kuwastadi wafanyakazi. Atajaribu kuangalia hiyo benki na wafanyakazi wangapi. Meneja ni nani? Nani ni tela? Wasifu wa kila mfanyakazi angependa kujua, na angependa kujua ratiba za kila mfanyakazi. Kuingia kazini saa ngapi na kutoka saa ngapi. Baada ya kumaliza kazi ya kuwastadi wafanyakazi wa benki na benki yenyewe, basi sehemu ya pili ya maandalizi yake ilikuwa ni kuandaa makazi na store yake ya muda katika msitu uliopo jirani na hiyo benki. Alichimba handaki dogo kwa ustadi mkubwa na kulificha kabisa juu ya msitu ule ili watu wasiweze kujua ni nini kinaendelea katika ule msitu. Moja ya watu ambao walihusika katika upelelezi na kumkamata jambazi huyu anasimulia kwamba walipofika katika msitu huo, moja ya misitu ambayo yeye huitumia, aliona namna ambavyo mahandaki yalichimbwa kwa ustadi mkubwa sana. Yalijengwa hadi chini na vipande vidogo vidogo vya tofali. Na ikumbuke kwamba jambazi huyu alikuwa na zaidi ya mahandaki 30 tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Inaelezwa kuwa kinachositaajabisha sana katika mahandaki hayo ni namna ambavyo yaliweza kuchimbwa kwa ustadi. Pia handaki lilikuwa na mpangilio wa hali ya juu sana kwa kiwango cha kijeshi. Ndani ya handaki kulikuwa na kila kitu ambacho angehitaji, ikiwemo silaha, nyaraka za kiutafiti alizozifanyia utafiti katika mabenki na wafanyakazi,
pamoja na first aid kit ili aweze kujipatia huduma ya kwanza pale anapopatwa na tatizo. Jambazi huyu ni muumini mkubwa sana wa utafiti. Hawezi kufanya lolote bila utafiti. Basi kwake tungesema no research, no action. Ndio maana unakuta kwamba hata baada ya kumaliza maandalizi katika handaki lake, aliweza kutumia muda mwingi sana katika maktaba za umma kuweza kusoma majarida, machapisho ya kitafiti mbalimbali ili kuweza kuelewa mfumo mzima wa benki, namna gani benki zinafanya kazi, ili ije kuwa rahisi kwake kuweza kufanya matukio yake ya kijambazi na kuondoka na mamilioni ya pesa. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya jambazi huyu maarufu duniani. Tafadhali endelea kusubscribe ili kesho uweze kupata sehemu ya pili ya simulizi hii. Asante sana. Karibu sana katika channel yetu ya J Media. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali zikiwemo za kihistoria.